mtoto ndo atakupenda. Hapana. Wewe jukumu lako linaishia kwenye kulea tu, kwa sababu ndo Mungu alivyokuamrisha. Na ukitaka kulijua hili, wewe fanya utafiti. Maana siku moja unaweza ukamkuta mtoto wako akiwa na mpenzi wake. Tena maongezi yao. Anaweza akamwambia mpenzi wake nakupenda kuliko kitu chochote. Basi hapo jua kwamba wewe utabaki katika kitu chochote, na yule atabaki katika mapenzi tu. Ndio mtu ameamua kujiua. Waswahili wanasema hasira ni hatara. Na ukiwa unatumia sana hasira, basi jua unatengeneza sumu moyoni mwako. Kuambiwa. Lakini mwanao akijifungua, yule mtoto atakuita babu mwenye roho mbaya uliyemfunga babake. Gharama ambazo mimi mke wangu. Ukizaliwa fukara sio kosa lako. Lakini ukifa fukara ni kosa lako. Kuna magonjwa mengi ya kisaiko. Sigati hayo mzee. Endapo kama poto tazimika, basi jivu halitakuwa na tamani tena. Mimi ni kukumbushe kitu tu. Sikiza nikuelekeze kitu kimoja. Ujinga wenye faida ni bora zaidi kuliko ujanja wenye hasara. Mimi najua. Pengine mimi sio rangi uipendayo. Leo utanidhau, leo utaniacha. Lakini nakuhakikishia, siku moja utanitafuta ili umalizie mchoro wako. Nisamehe mzee wangu. Kwanza katika masomo ambayo mimi nilikuwa nayachukia shuleni ni hilo somo la kusamehe. Naomba nikukumbushe.